Longa nami tuma ujumbe mfupi kwa nambari 22999 bure bilashi. Niambie unatazama ukiwa sehemu gani na ikiwa una swali linakukera sana ama jambo lolote unataka kujua bayana yake katika dikodiko viwanjani, usisite kuzungumza nami. Tuma nambari kwa wazi, pia unaweza ingia kwenye mitandao ya kijamii katika Twitter na Facebook at Switch TV Kenya. Kila siku anasema huwa tunakujali, manake kama si wewe singekuwa na nafasi ya kukaa hapa mbele yako kupiga kelele kuhusiana na mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa michezo. Wewe shabiki shakiki, tunakutambua, tunakupenda, tunakujali. Ndiposa tuna kitengo cha mashabiki maskani, lakini vile uko nyumbani tunakiita mashabiki nyumbani. Tuanze na kauli za mashabiki wa Kogalo. Okay, hello majamaa. Hapa ni George Onyango, ama wengine wananijua kama George Aseme, fan wa Gor Mahia ya Kogalo. Jamaa, hii COVID-19 imetukatisia sherehe kabisa. Life imekuwa boring. No football, no local football. Siku kama leo saizi tukekuwa study either Machakos, Kasarani, Afra, ama hata pale Kisumu Dala. Tuki watch venye timu yetu inachapa chapa timu zingine. Ama maybe saizi tungekuwa tunapanga venye kesho tunaenda study. Supposed to go out, watch this favorite team of mine play and beat somebody, but now because of COVID, Wezi and Amahali. This is one of the toughest time that we are facing as a country and maybe as a football fans. And I think it is one of the toughest for me, because most of us, we are not used to this kind of life where stay in the house for the time, we don't go to work, we don't watch any football, we just indoors. So I think this is one of the difficult moments we are facing. My name is Mike, from Embakasi, Nairobi. I'm a top fan of Gor Mahia. You all know what this pandemic, COVID-19, has done to us. We can no longer go to the stadium to watch Gor Mahia play. Actually, I miss the most important activity in my life. Naam, ni mashabiki hao wa Kogalo, mabingwa mara 18 wa ligi kuu ya soka nchini KPL, wakizungumza kuhusiana na athari za janga la COVID-19. Hivi sasa wamesalia nyumbani, mashabiki ambao hivi sasa wangekuwa wanaangalia ratiba inasema vipi weekend. Je, tuende Kisumu, tuende Mombasa, tuende Nakuru ama Naro kufuatilia mtanange wa ligi kuu nchini nchini Kenya? KPL imesitisha kutokana na athari za janga la COVID-19.